Karibu kwenye Toto Charity Updates. Mbunge wa EALA Florence Jematia aliyatoa maneno ya kuwachochea wananchi katika kaunti ya Baringo kwenye mkutano katika wadi ya Mochongoi. Mbunge huyu aliwaambia wakazi kuwa watachanga pesa ya kununua bunduki na risasi za kujilinda kutokana na washambulizi ambao huwanyima amani huko kaunti ya Baringo. Hatuwezi fanyia hii mkutano kila siku. Shida ni moja tu. Ile kitu inasukuma sisi hapa ni bunduki. Unataka kusema saa hii hapa. Kabla tuondoke hapa na hii magari yote, tunataka kuweka paybill number ya kununua bunduki na risasi. Kuna manyana, tunaenda kuweka kwa magazeti. Tunataka paybill number saa hii. Kiongoza mbele ya CS hapa. Tunataka paybill number leo. Tunataka kucontribute, tuchunge watu yetu. Hakuna serikali huwe mesimama huko, ila amevaa vest ya bullet. Mwananchi amevaa ni? Mwananchi amesimama hapa amevaa ni? Na huli kuleji saa ya tuli utuweta mtu ya baka hai, au kumiku libendi, wanavaa ni? Yeye amevaa mpaka helmet ya kubunduki. Leo tunataka paybill number. Na mimi najitolea leo, nataka paybill number, tunataka kumunua bunduki, au sol ile iko Mochongoi, mpaka Baringo North. Kati ya kitu inaitwa koda. Tupewe kitu inaitwa bunduki. Tumeomba bunduki ya kutosha na haitoshi. Kama uko na pikipiki. Kama uko na pikipiki inamaanisha unaweza nunua. Pikipiki? Kuzile kitu kwa bwana. Hiyo kitu tunanegotiate na itashuka. Kwa sababu hakuna haja ya kujenga barabara. Hakuna haja ya kujenga mashule. Sasa hivi tuko kwa hospitali. Yaani kimani bure ngoro. Give me no bitch. Come on, give me that money. No, I just need it. Now we never go to find him now. That's the fear. Now we don't move. Say it, Bona. Baby, you should get to wake up. Resasi, mama, jana bunduki. To end the case. Kila mutu akai kijiji yake. Tafadhali. Amana kila mutu akai kijiji yake. Even me choka. Kila siku kuri chom kila siku. Nifis. Chakula. Harai kuhuri na nini? Hajiti mnyo kupanuki. Na mimi nauliza, hata ule mwenye unasimama na yeye kwa bunge. Hao wako na kitu inaitwa CDF kama sisi wengine. Wako na ngaf ya mheshimiwa hapa. Women rep. Hiyo pesa inasaidia nini kama watu wanalala nje? Kwa tena. Kaburin. Pamoja na women rep tafadhali hiyo pesa, hii quota ya first quota tununue bunduki, ndio chakula kingine. Watu waende. Mimi nasimama hapa nikusema wenye wanaua watu ni pokot. All pokot are not bandits. But every bandit is a pokot. Kama si kweli? Every bandit is a pokot. Kuna pokot wale wasio bandits lakini wote wako. Kwenye Toto Charity Updates ni haya tu kwa sasa. Subscribe.